bana baada ya kuishi na kudumu bila mawasiliano kwa zaidi ya miaka miwili. Hehe. Zilitengwa wawili bwana, Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Sasa wanadaiwa kuanza mawasiliano upya. Kwa nyakati tofauti, watu wa karibu wa familia Diamond Platnumz wameeleza kuwa wawili hao kwa sasa wameanza kumaliza tofauti zao kimya kimya ambazo zimedumu kwa takribani miaka miwili hivi. Sasa hivi mambo safi, wameanza kuwasiliana na mambo yanaonekana si kama zamani. Unajua zamani ilikuwa ni kuwashana fulu ile ile na kusemeshana kabisa. Alisema ndugu mmoja wa familia ya Diamond Platnumz, na ndugu mwingine kuongeza kuwa uhusiano huo umezidi kupamba moto zaidi katika kipindi hiki ambacho Diamond Platnumz ameachana na Mkenya Tanasha Donna ambaye ameamua kutimkia zake huko Kenya kwao alikotokea. Diamond akaamua kuzidisha zaidi mawasiliano na Zari the Boss Lady baada ya kuona maji yameshamwagika kwa Tanasha, na ukizingatia kati ya watu ambao Diamond Platnumz aliamini anaweza kuwa mke ni Zari the Boss Lady. Inafahamika vyema kuwa licha ya Diamond Platnumz kutokuwa na mawasiliano mazuri na Zari the Boss Lady muda mrefu, lakini wapo baadhi ya watu kwenye familia ya Diamond Platnumz ambao wamekuwa wakiwasiliana na Mama Tifa mara kwa mara, huku pia wakitamani aweze kurudi. Kupitia mtandao wa TikTok mwishoni mwa wiki iliyopita, Zari the Boss Lady alitupia video klipu akiwa anaelezea kuwa amepokea ujumbe kutoka kwa zilipendwa wake, japo hakumtaja jina, lakini wengi walitafsiri kuwa ni Diamond Platnumz aka Baba Tifa. Katika klipu hiyo, Zari alisema, nimepokea ujumbe kutoka kwa ex wangu akiniambia kuwa amenimisi. Nikamwambia nipo msibani. Akaniambia, nani kafariki?" Basi hiyo ni sehemu tu ndogo ya mawasiliano mapya ya Diamond Platnumz ambaye alinunua mjengo huko Saudi kwa Madiba na kumwachia bibie Zari ajimwage na wanaye Tifa na Nilan. Wafuatiliaji wengi wa burudani na wapenzi wengi wa Instagram na kupo maarufu Tanzania, wengi wao wanapenda kuona siku moja Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz wakiwa pamoja na kulea familia yao, na wengi walimshangaa Diamond Platnumz kwa kufanya mambo ya kitoto hadi kushindwa kufunga ndoa na Zari the Boss Lady, mwisho mahusiano yakavunjika. Mmoja ya mastaa alihuzunika sana alikuwa ni Shirole, kwa vile aliona Zari alifaa kuwa mama watoto wa Diamond Platnumz wakalea watoto wao kwa pamoja. Basi kwa habari za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe na kugusa kengele ili upate notification kila wakati tukiweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Asante sana.